بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق تبارك وتعالى: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن حق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. سورة البقرة آية نمبر 228 ديو آية يا مجلس يا ليو بإذن الباري تبارك وتعالى نا تلزن ديوانا كتك مجلس يليو بيتا كم بكوانزية كوني آية هي ني خبارز نزوسيانا نا تلاكا na Qur'ani imeeleza kwa mapana zaidi utaratibu wa talaka na yale ya kuzingatiwa kwenye talaka na yale yanayohusiana na talaka kadhalika yamezungumziwa. Kwa hiyo mtiririko wa aya hizi ni miongoni mwa aya ambazo zimetajwa kwa pamoja zinazozungumzia masala ya talaka kwa mapana zaidi. Awali tupate tafsiri kwa ufupi ya aya hii kisha tusimame kwenye baadhi ya nukta ambazo wanazitaja wanachuoni. Walmutallaqatu, na wanawake walioachwa waliotalikiwa, yatarabbasna bianfusihinna, wanangojea wanasubiri wao wenyewe wakiwa wenyewe, thalatha taquru, hedhi tatu au tahara tatu. ولا يحل لهن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن ولا سي حلال كواو كفيتشا يالي أمبايو الله كيومبا كتك فيزازيفياو إن كنا يؤمن بالله واليوم الآخر إكي وكويلي ونمواميني الله عز وجل نكوي يميني سيكو يمويشو وبعولتهن أحق بردهن في ذلك nawaliokuwa waumezao au na waumezao wana haki zaidi ya kuwarudia katika hilo, in aradu islaha, ikiwa watataka kuyatengeneza. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wanazo haki wanawake mfano wa wajibu ulio juu yao. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, na wanazo haki mfano wa wajibu ulio juu yao kwa wema. Walirijali alayhinna daraja, na wanaume wana daraja juu ya wanawake, wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye nguvu mwenye hikma. Aya hii imezungumzia mambo kadhaa, lakini yote yapo katika kipengele cha talaka. Walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru. Leo tuanze na kipengele hiki ambacho kwa hakika kimebeba vitu vingi. Walmutallaqatu, na wanawake waliotalikiwa, wanawake walioachwa, yatarabbasna bianfusihinna, wanasubiri wakiwa wao wenyewe, bimaana nje ya ndoa, thalathata quru, hedhi tatu au tahara tatu. Hapa limetajwa kundi la wanawake walioachika na aina ya eda ambayo wanatakiwa wakae. Kwanza tuanze na talaka. Inapozungumzwa talaka, si neno geni kwa wanandoa, lakini hata kwa wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tutaizungumza talaka kwenye wigo finyu sana. Wanachuoni wamezigawa talaka katika vigawanyo vyake: talaka ya wazi na talaka ya mafumbo, at-talaqu as-sarih wa ghayru as-sarih, talaka ya wazi na talaka ambayo si ya wazi. Talaka ya wazi, hakuna shaka juu ya kwamba talaka hiyo inapita, lakini talaka ambayo si ya wazi inategemea na nia ya huyo ambaye kaitoa hiyo
talaka. Na wanapozungumza talaka ya wazi wanasema ni maneno ambayo hayahitaji tafsiri nyingine ili yaeleweke kuwa ni talaka. Ni maneno ambayo mume akiyasema tafsiri yake moja kwa moja maneno haya nini ni talaka. Kama vile mtu kumwambia mkewe nimekutaliki, nimekuacha, talaka moja na maneno mfano wa haya. Haya hayahitaji tafsiri. Kwanza unamwambia mkeo nimekutaliki, ulikuwa unakusudia nini? Hii tayari iko wazi kwamba ni talaka. Aina ya pili wanasema ni ile talaka ambayo haiko wazi. Mfano nenda kwenu, ondoka hapa, na maneno mfano hayo, kapunzike. Kwa hiyo kapunzike, nenda kwenu, ondoka hapa, si maneno ambayo yako wazi kuwa mume kamwacha mkewe. Kwa hiyo yanaposemwa maneno mfano wa haya, watu wakaingia katika mashaka, wewe ndio umeachwa au umepewa likizo tu? Ni lazima aulizwe mume kwamba hey, mwenzako kaja huku wasema unimwambia aje apunzike, ndio aje apunzikaje? Ah, kidogo tu mimi nitasafiri, baada mwezi narudi na yeye atakuja. Eh, wallahi manake sio talaka eh? Lakini nilimwambia aje ndio simtaki huyo, ndio nishamwacha. Kwa hiyo inategemea na nia ya mume. Kwamba nenda kwenu akiwa anamaanisha ndio talaka, hiyo inakuwa nini? Inakuwa ni talaka. Lakini ile iliyo wazi, hata mume akisema sijakusudia talaka, madam ni maneno ambayo yako wazi kwamba ni talaka, haya na tafsiri zaidi ya talaka. Kadhalika wanachuoni wanasema katika talaka ambazo si za wazi ni talaka ya maandishi. Hata kama iko wazi kwenye maandishi kuwa ni talaka, wanasema ghairu sarih, kwa sababu maandishi lazima yasomwe. Na inawezekana aliandika talaka kama maandishi, labda alikuwa anafanya mazoezi kwamba siku niko sana na mke wangu nitamwandikia kama hii ya leo. Jamaa, si inawezekana tuko kwenye somo la talaka, haya andikeni jinsi talaka ilivyo, mimi ni fulani bin fulani kuanzia leo ni kwenye maandishi hapo. Na ile hali ni mazoezi tu unafanya, au mwalimu anawafundisha wanafunzi wake kwamba ikiwa talaka inaandikwa basi lazima isikose kipengele 1, 2, 3, 4, 5. Hebu tufanye majaribio. Maana yake ni kwamba inawezekana mume kaandika talaka yake kwenye message, mimi fulani bin fulani nikiwa na akili timamu nimemwacha fulani kuanzia leo si mke wangu, talaka moja. Kwa bahati message akaiona mke kwenye simu ya mume. Nimeona talaka, wewe ulishaniacha. Ile talaka ilikuwa sio yako kwa sababu umekuta maandishi. Kama mume kakusudia hii talaka naiandika na ni talaka kweli, hiyo inakuwa nini? Ni talaka. Tayib, katika yale ambayo yanatokea kwenye talaka hizi za maandishi, mume kaandika talaka, kaituma message, alafu message haijafika. Safiri yuko zake Dar es Salaam huko, akaona mke jinsi alivyonikera na mwachia huko huko. Kamwandikia talaka nzito, akamtumia, akaboldi tena yale maandishi. Akatuma, mwezi anakuja anakuta mke yuko ndani ya nyumba. Wala hana habari, wewe silishakuacha, umeniachaje? Nimekutumia message hapa. Hii message haijafika. Au hayatokea yeye? Message haijafika. Tabii yule mke ni mke au kashaachwa? Yule ashaachwa. Kuanzia siku ambayo mume alikusudia kumwacha. Hapa wanasema wanachuoni, kama ambavyo talaka ni mamlaka au ni milki ya mume, inahesabiwa kuanzia siku ambayo mume kaitoa hata kama mke hajajua. Hivi labda unimwacha mke wako, tuko pamoja hapa. Mke wako akajua baada ya mwezi. Ataka eda kuanzia kipindi hicho. Lakini huu mwezi pia unahesabiwa katika kipindi chake cha nini? Cha eda. Kama ni wakukaa eda miezi mitatu, tayari kuna mwezi. Hata kama hajaukaa, lakini tayari alikuwa amesha achika. Kwa hiyo pale alipojua ataanza kuhesabu na kipindi ambacho talaka imetoka. Kama amekuja kujua miezi mitatu, khalas. Maana yake ndio eda ishamalizika hivyo. Sawa sawa. Eda inakuwa imesha malizika. Kwa sababu mwanamke mmoja ana mume mmoja. Kama mume katoa talaka na mke hajui, ina maana yule alikuwa kwenye kipindi cha kusubiri nani? Hai, mume wake. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba hichi kipindi cha miezi mitatu hajafanya lolote katika
ile ibada ya ndoa, maana mume si alikuwa hayupo. Kadhalika wanachuoni wanapoizungumzia talaka, jamani, talaka asili yake ni maneno, maandishi ushahidi. Sawa sawa, talaka asili yake maneno, maandishi ushahidi. Na bwana mtume kaacha kwa maneno, nimekuacha nenda kwenu. Alimwacha Bi Hafsa radhiallahu ta'ala anha, na kuna mwanamke mwingine alimwacha siku ya ndoa, na aliwaacha kwa maneno tu. Kwa hiyo talaka ikitoka kwa maneno, imetoka maandishi ushahidi, kwa sababu dunia ya sasa inafanyia kazi nyaraka. Nyaraka inakuwa ndio rejea, kakuoa ndio kanioa. Ushahidi uko wapi? Kinatolewa cheti cha ndoa. Haina maana kwamba bila cheti cha ndoa ndoa batili. No. Kwa inawezekana ndoa ikafungwa leo kisheria, hiyo ndoa imepita, cheti kikaandikwa mwakani, lakini kwa tarehe za leo. Kiislamu cheti inabaki kuwa ni ushahidi, lakini ndoa inapita kwa maneno, nimekuozesha, nimeoa, khalas, ndoa inapita. Ili baadhi yetu wasidhanie kwamba kama hamna cheti hakuna ndoa, maana tumeshafikia hatua hiyo. Nimekuja na kitabu cha vyeti, tumekisahau, basi hatuwezi kufunga. Jamani, cheti hakipo katika masharti ya ndoa, la hakipo katika nguzo za ndoa. Ni stakabadhi inayoonyesha kwamba huyu na huyu ni mke na mume kwa ajili ya haki nyingine kwa mujibu wa nchi husika au maeneo husika. Kadhalika talaka, talaka asili yake ni maneno kwa yule ambaye anaweza kuzungumza, nimekuacha, khalasa, nimwacha. Kwa hiyo kile kitakachoandikwa baada dhalika ni ushahidi kwamba huyu na huyu si tena mke na mume, waliachana tarehe 1, 2, 3, 4, 5. Talaka kadhalika kwenye vigawanyo vingine wanachuoni wameigawa sehemu mbili. Kuna talaka ya kizushi, talaka ya kisunna. Talaka ya kisunna ni ile ambayo kapewa mwanamke baada ya kumaliza siku zake, yule ambaye si mjamzito, baada ya kumaliza siku zake, bi maana ametahirika, na katika ile tahara mume hajakutana naye. Mwanamke alikuwa kwenye period, amemaliza period ya mutahirika. Hiki kipindi cha tahara hiki, kama unakusudia kutoa talaka, toa talaka bila ya kukutana na mkeo. Hii ndio inaitwa talaka ya kisunna kwa mwanamke ambaye anapata ada yake, tofauti na mwanamke ambaye labda yuko katika ujauzito hapati ada yake, au mwanamke ambaye tayari ameshavuka ule umri wa kupata ada yake. Huyu anakuwa kipindi chote ni sawa. Aina ya pili ya talaka inaitwa talaka ya kizushi, at-talaqul bid'i. Ni talaka gani? Ni talaka ambayo kapewa mwanamke akiwa kwenye siku zake, au kapewa ameshatahirika, lakini katika ile tahara mume ashafanya naye tendo la ndoa. Hii ni talaka ya kizushi, bi maana imekwenda kinyume na mafundisho ya bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na huu utaratibu umewekwa ili tuone talaka sio kitu cha kutolewa rejareja, sababu mke akiwa katika siku zake, inawezekana mume akawa na hasira kwa kukosa haki yake akamwacha mke, lakini ameambiwa hapana, kipindi hichi vumilia. Akishatahirika, ukiwa na ubavu wa kumwacha, utaonekana kweli wewe una nia ya kumwacha. Inawezekana kipindi yuko kwenye periodi ni hasira tu kwa sababu ya kukosa unyumba au vitu mfano wa hivyo. Lakini kama ametahirika na bado anaona huyu ni kero, hapo ukimwacha unimwacha kipindi sahihi, kipindi ambacho ni cha sawa. Asili ya talaka ni moja. Tutakuja kuona kwenye aya inayofuata talaku maratan, lakini haya tunayasema kama utangulizi. Asili ya talaka inatoka moja moja. Talaka ya kwanza anapita eda, kama watarudiana wanaendelea na maisha. Talaka ya pili kadhalika inapita eda, kama watarudiana hewalla. Ikishatoka talaka ya tatu, habari sasa zinakuwa nyingine, na haya yote yatakuja kuelezwa. Lakini kwa umuhimu kwenye hizi talaka moja, mbili, tatu, tubaki na moja, mbili. Mume kamwacha mke wakati yuko kwenye eda, na ndiyo ambayo inazungumziwa hapa. Wakati yuko kwenye eda, tujalie ni eda ya miezi mitatu,
kabla ya kumalizika ida yake mume anaruhusiwa kumrudia mke wake bila ndoa mpya wala mahari mapya. Na kama ilikuwa ni talaka ya kwanza akimrudia, bi maana mume kabakisha huko mbele talaka ngapi? Talaka mbili. Wakivurugana tena akimwacha ya pili, madamu yuko kwenye kipindi cha eda, hiyo talaka ya pili anaweza kumrudia. Akimrudia anakuwa kabakisha talaka moja. Hii ni hali ya kawaida ambapo kila au wengi wetu tunaijua. Sehemu ambayo baadhi huwa wanachanganya, mume kamwacha mke talaka ya kwanza, mke kakaa eda mpaka akamaliza eda yake. Mpaka akamaliza eda. Anapomaliza eda, hata kama huyu mume alimwacha mke talaka moja, ili ndoa irudi ni lazima ifungwe ndoa mpya. Hawa hawarudiani, wanaoana. Sinaelewana? Umemwacha mkeo talaka ya kwanza, amekaa eda mpaka nimaliza, hujamrudia. Anapomaliza eda yake anakuwa huru kwa kuolewa na yoyote amtakaye. Kwa hiyo na wewe ukimtaka ni lazima umuoe upya. Japo kwako itakuwa kuna wepesi, maana tayari mnajuana tabia, anajua huyu ni mkubali au ni mkatae. Lakini hapo mwanamke anakuwa ana hiari. Tunaelewana? Madamu eda imemalizika, mwanamke ana hiari. Ukimposa akukubali au akukatae. Wala usilazimishe kwamba mimi si ndio nimekuoa, eda imemalizika. Kwa hiyo anaweza kusema sitaki tena kuolewa na huyu. Lakini akikubali ukimuoa, una carry over zile talaka zako. Eda imemalizika. Umemuoa tena na amekubali. Tayari huku nyuma ukumbuke una talaka moja. Kwa hiyo ukimwacha tena mbele, hiyo talaka ni ya pili, hazifutiki kwa sababu eda imemalizika. Ziko pale pale. Wanachuoni tu wanaختalifiana kwamba unimwacha talaka moja, eda imemalizika, ameolewa na mtu mwingine, hiyo ndoa ya mtu mwingine ikafa, wewe ukaja kumuoa, je, ile talaka yako ya kwanza inakuwa bado unaibeba? Kwa maana inahesabiwa kwamba ulishawahi kumwacha moja, au kwa sababu palipita ndoa nyingine, hii ndoa nyingine inakwenda kufuta ile talaka ya kwanza? Hapa ndipo ambapo wanachuoni wanajadili. Lakini ikiwa utarudi wewe hata baada ya miaka mitatu, mwanamke umemwacha amemaliza eda, hajaolewa tena, ukabahatika wewe kumuoa, ile talaka yako ya awali inakuwa bado inahesabiwa katika zile talaka zako tatu. Talaka ni mlango uliofunguliwa ili kuvunja mahusiano ya ndoa pale ambapo upande mmoja utakuwa unadhikika kwa namna moja au nyingine. Na kama tunavyoeleza mara nyingi, talaka iko kwenye milki ya mwanamme. Mwanamme ndio anayetoa talaka na amepewa fursa ya talaka tatu. Nini maana ya haya maneno? Mara nyingine tunapoizungumzia talaka tunasema kwamba talaka ni kitu cha halali, lakini kinachukiwa na Allah. Na kuna hadithi kabisa ya kuunda abghadu alhalali ila Allah at-talaq, kwamba halali inayochukiwa na Allah ni talaka. Hii hadithi si hadithi ya kweli, japo wanachuoni wanatueleza ikiwa talaka imetoka bila ya sababu, hiyo talaka ni halali, lakini kwa wakati huo hiyo talaka hakika inachukiza. Sababu watu hawaoani ili waachane, wanaoana ili waishi pamoja, wawe na mahusiano mazuri. Lakini mahusiano yanapoharibika ikawa hakuna budi isipokuwa kuachana, mlango wa kuachana uko wazi. Lakini unaoa unaacha bila sababu, hakika unachokifanya hakipendwi na Allah azza wa jalla. Lakini kama kutakuwa na sababu ya talaka, mlango wa talaka umefunguliwa, ruhusa kutoa talaka madamu tu sababu ya talaka ipo. Huu mlango wa talaka umezungumziwa kwa mapana kwenye vitabu vya fiqhi. Sisi tunajaribu tu kuparaza hapa. Turudi kwenye aya, wal mutallaqatu, na wanawake waliopewa talaka, wanawake walioachwa.
يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء وتسبيري كيبيندي شاهدي تاتو. هين أمري تكايكو الله عز وجل للمطلقات kwa wanawake waliopewa talaka. Lakini wanawake gani? Almadhulu bihinna min dhawati al-aqra'i, wanawake ambao katika ndoa zao washakutana na waume zao, lakini pia ni wanawake ambao wanapata siku zao. Bi an yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, Allah anawaelekeza wanawake wenye sifa hizo, wanawake ambao wameolewa na wanibaktika kufanya tendo la ndoa na waume zao na wanazipata siku zao, hawa wanatakiwa wanapoachwa na kutalikiwa wasubiri quru utatu. Ai maana yake bi antamkutha ihdahunna ba'da talaqi zawjiha laha thalathata quru, huyu mwanamke aliyeachwa anatakiwa asubirie hedhi tatu au tahara tatu, thumma tatazawaju insha'at, baada eda kumalizika akitaka ataolewa. Kwa hiyo yatarabbasna kama alivyosema Ibn Ashur, yatarabbasna hii ukiangalia ni fi'li mudhari, bi maana yantadhirna, lakini ni kitendo chenye kuendelea kwa maana ya amri khabaria, muraduha au almuradu biha al-amru. Maneno ya Allah azza wa jalla wal mutallaqat, wanawake waliopewa talaka, maneno haya dhahiri yake ni maneno ambayo yanamgusa kila mwanamke aliyepewa talaka, haijalishi amepewa talaka akiwa katika hali gani. Maana wanawake wanapewa talaka katika hali tofauti. Kuna yule anayepewa talaka akiwa mjamzito, kuna anayepewa talaka akiwa mtu mzima hana tena hizo siku zake, kuna anayepewa talaka kabla ya kukutana na mumewe, wana hali tofauti tofauti. Kwa hiyo unapoyasoma maneno ya Allah walmutallaqatu, na wanawake walioachwa, hii lamu ni lamu ya istighraq, bi maana inakusanya wanawake wote sawa, ankaachwa na hali hii au ana hali hii. Ni kama vile dhahiri yake mwanamke yoyote atakayeachwa eda yake ni kukaa periodi tatu. Lakini umumu huu, uelewa huu unakuja kudadavuliwa na baadhi ya dalili. Bi maana si kila mwanamke aliyeachwa anakaa periodi tatu au tahara tatu. Kuna wanawake wengine eda zao ni tofauti. Mfano wa kwanza katika wale ambao hawana utaratibu huu wa kukaa periodi tatu, alhamil, ni mwanamke aliyeachwa akiwa mjamzito. Jamani, mjamzito pia anaachwa, si haramu kumwacha mjamzito panapokuwa na sababu za kuachika. Hatuyasemi haya kuhimiza wajawazito waachwe, lakini tunasema kubainisha kwamba ni halali talaka itakayotoka kipindi hicho maadamu kuna sababu. Kwa hiyo mjamzito anapoachwa eda yake si hii iliyotajwa hapa, eda yake ni tofauti. Kwa hiyo yeye anatoka kwenye hii hukumu ya kukaa eda periodi tatu au tahara tatu kwa dalili nyingine. Eda ya mjamzito ni kipindi gani? Mpaka anapojifungua, mpaka atakapo jifungua. Kwa maneno ya Allah azza wa jalla, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wajawazito ukomo wa eda yao ni pale watakapojifungua. Haijalishi wakati anaachwa kabakisha wiki ili ajifungue, kabakisha miezi nane ili ajifungue, kabakisha miezi mitatu ili ajifungue, kabakisha siku moja ili ajifungue, kabakisha nusu saa ili ajifungue. Mwanamke aliyeachwa akiwa mjamzito anapojifungua tu ndio eda yake inamalizikia hapo. Kwa hiyo mjamzito yeye anatoka kwenye kusubiri au kukaa eda periodi tatu au tahara tatu, kwa maneno haya Allah ambayo tumeyasoma, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Na ilitokea wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, mwanamke mmoja anafikiri Subai'atul Aslamia ima aliachwa au alifiwa, nafikiri alifiwa. Baada ya muda mfupi akajifungua, alikuwa mjamzito. Bwana Mtume akamwambia eda yako tayari imesha inamalizika. Kadhalika miongoni mwa wanawake ambao wana hukumu tofauti, almutallaqa qabla ad-dukhuli biha,
ni mwanamke aliyeachika kabla ya kukutana na mumewe. Huyu eda yake ikoje? Laisa laha idda, huyu hana eda. Mwanamke aliyeachika, sio aliyefiwa, aliyeachika kabla ya kukutana na mumewe. Mume kaoa, mashallah, ndoa imefungwa. Lakini huenda kaoa kwa kutumiwa tu picha. Walikutana huko, walikokutana hukoje mwenzangu, mume akamtumia mke picha, mke akamtumia mume picha. Kwa hiyo mume kuangalia picha akaona mashallah huyu ni binti wa miaka 19. Na inawezekana mke katuma picha miaka 30 nyuma. Na haya yapo jamani. Kwa hiyo mume karizika tuna ile picha kwamba ah mashallah hapa patanivaa. Posta zikapelekwa, tarehe za ndoa zikafungwa, karizika. Jamani siuje umuone, ah tosha. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akahimiza wanandoa kabla ya kuoana waonane. Taban wanaonana katika mipaka ya sheria. Na aliwahi kumwambia sahaba mmoja alimuoa mwanamke wa Kiansar. Akamuuliza, anadharta ilaiha, umemtazama huyu mwanamke kabla ya kumuoa ukajiridhisha? Fa inna fi a'yuni al-ansari shay'an. Kwenye macho ya wanawake wa Kiansari kuna kitu, kwa maana wana macho madogo. Kwa hiyo umemtazama ukajiridhisha kwamba huyu atakufaa. Fa innahu ahra an yu'dama bainakuma, kama ilivyokuja kwenye baadhi ya riwaya. Kumtazama mwanamke ni chachu ya kufanya ile ndoa idumu muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana imetokea hiyo, umetumiwa picha ukaridhika, wengine huridhika kwa sauti. Kwanza kwa sauti ni khalas, nalipa mahari. Na wanawake mashallah, Allah kawajalia vipaji. Unaweza ukasikia sauti lakini ukija kuona mtu mwenyewe ukajuta. Kwa hiyo katika hali kama hii, inawezekana mume ndoa ikafungishwa, anakwenda kumuona mkewe, anakutana na kitu tofauti kabisa. Ambaye mbona huyu siye jamani, ndo huyu kweli? Anaambiwa ndo huyu Habiba binti Suleiman. Na hii picha ndo huyu huyu, lakini hii picha miaka 30 nyuma. Basi mpaka ile hamu ya kuishi naye kama mke tena ina malizika. Na inatokea kwamba kuanzia sasa huyu sio mke wangu, nimemwacha. Mbona haraka haraka, siye niliyemuoa huyu? Kwa hiyo kama mwasema ndo huyu huyu, huyu namwacha. Kwa hiyo inawezekana mwanamke akaachwa kabla ya kukutana na mumewe, maana kabla almasisi, kabla ya kufanya tendo la ndoa. Mwanamke huyu laisa alaiha idda, huyu hana eda. Madalilu ala dhalika, Allah anasema ya ayuha alladhina amanu idha nakahtumu almu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Enyi mlioamini, mnapooa wanawake kisha mkawataliki kabla ya kukutana nao, hawatakuwa na eda kwenu, hawa hawakai eda. Tayib, tutengeneze picha nyingine ambayo pia inatokea. Mwanamke huyu huyu mume kamwacha kabla ya kukutana naye, akimtaka tena ampataje? Kwa ndo tujalie kamwacha, watu wakamsiba na sio vizuri, lakini hivi mwanamke ndo hii na hii, wala hii na bado, atarudije kwa huyu? So ustarabu namna hiyo, kweli umetapeliwa, lakini vumilia. Si yatokea ya jamani, watokea wa Samaria wema, kuna sihi waumia wewe, lakini basi ukanasihiwa, mwisho wa siku kaona basi yaishe. Wampataje tena kwa mara ya pili? Maki huyu hana eda, huwezi ukamrudia huyu. Sawa sawa, huyu jamani harudiwi kwamba basi nimemrudia. Huyu ni ndoa nyingine mpya. Sawa sawa, ili watu wasiwe wepesi katika kuwaacha wanawake kabla ya kukutana naye, nimekuacha, alafu anakutaka. Kwa hiyo taratibu, huyu harudiwi hivyo kama anavyorudiwa yule ambaye anakaa kwenye kwenye eda. Huyu utaratibu wake ni lazima ndoa mpya, ambapo kutakuwa na shughuli hata wali kukubalia. Nimemwacha mwanangu, bado hii na ile.
wala haijakauka vizuri. Kwa hiyo patakuwa na kauzito. Mume akijua huu uzito, anapata uzito pia kumwacha mwanamke kirahisi. Kadhalika kundi jingine la wanawake ambao wanakwenda tofauti, tunazungumzia wale waliopewa talaka. Wanasema ni kijakazi, lakini vijakazi sasa hivi hawapo. Kijakazi anakaa eda periodi mbili kwa madhehebu ya wanachuoni wa fikhi wanne. Kundi jingine allawati la yahidna, ni wanawake ambao hawapati hizo periodi kabisa, kwa ukubwa au kwa udogo, yani labda mkubwa sana au mdogo sana, kama ilivyotokea kwa Biaisha. Yani Biaisha tukizungumzia umri, ndoa ilifungwa bado hajafikia huo umri wa kubaligh. Ina maana kama Mtume alayhi salatu wasallam angemwacha kipindi hicho, eda yake isingekuwa hii ya periodi ngapi? Tatu. Maana periodi zenyewe alikuwa bado hajazianza kwa dhahiri ya hali na umri. Kwa hiyo hawa wanawake ambao hawana tena siku zao kwa mujibu wa umri wao, ima ni umri mkubwa sana au mdogo, eda yao hawa ni miezi mitatu. Hawa wanahesabu nini? Miezi. Ushahidi maneno ya Allah Azza wa Jalla, wallai ya'isna minal mahid min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallai lam yahidna. Kwa hiyo wanawake waliokatika kwenye periodi na wale ambao hawajaingia kwenye periodi, wanapoachika eda yao ni miezi mitatu. Ni miezi gani hii mitatu? Sio Februari na Januari, ni Muharram na wenzake. Bi maana kalenda inayotumika ni kalenda ya Kiislamu, na ndiyo kalenda tunayotumia kwenye ibada zetu jamani. Kwa hiyo hata mwanamke kama eda yake ni kwa miezi, anahesabu hii miezi ya mwezi, sio miezi ya jua. Bi maana anatumia kalenda ya Kiislamu, na hii inamfanyia wepesi zaidi, inamkhafifishia kuliko kalenda hii ya Kilatini, kalenda ambayo rejea yake ni jua. Hapa kadhalika tunatoa tambihi, imekuwa ni mazoea kwa watu, mwanamke akiachwa eda yake miezi mitatu. Jamani, si kila mwanamke anakaa eda miezi mitatu. Kuna wengine hawafikishi hiyo miezi mitatu, na kuna wengine wanakaa zaidi ya miezi mitatu, na kuna wengine hawakai kabisa hata mwezi mmoja. Ndio maana tukaeleza hizi tafsil. Huu mchanganuo unakuja chini ya maneno ya Allah Azza wa Jalla, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Kwa hiyo wanawake walioachwa wanaoingia kwenye utaratibu wa kukaa periodi tatu ni wale wanawake ambao katika ndoa zao wameshakutana na waume zao. Maana kama hajakutana na mumewe hana eda. Lakini pia ni wanawake ambao bado wanapata siku zao, kwa sababu kama hawapati siku zao eda yao inakuwaje? Ni kwa miezi. Kwa hiyo awe mke wa mtu ambaye ashakutana na mumewe na awe anazipata siku zake, huyu ndio mwanamke ambaye anaingia kwenye hukumu iliyotajwa kwenye aya hii, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Tumemzungumzia mwanamke ambaye ameachwa kabla ya kukutana na mumewe, tukasema huyu kwa mujibu wa dalili huyu hana eda. Lakini mwanamke huyo huyo kama katengana na mumewe kwa njia ya kifo, kwa maana mume kafa, ndoa imefungwa, mke kabla ya kukutana na mume ikatokea kadari ya Allah ikapita, mume akafa, wakiwa bado ni mke na mume, huyu kwa sababu ndoa imekufa kwa kifo, lazima akae eda ya kufiwa hata kama hajakutana na mumewe. Ma dalilu ala dhalika? Dalili ni ile ile ya mwanamke aliyefiliwa, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa 'ashra. Wanawake waliofiliwa
au wanaume watakao kufa na wakawacha wake, hao wake zao watakaaenda miezi minne na siku 10. Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye hajakutana na mumewe ana hali mbili pale ndoa yake inapovunjika. Ikivunjika kwa kuachwa, huyu akaenda. Lakini ikivunjika kwa kufiwa, anakaa eda ya mfiwa. Taib, huyu mfiwa inawezekana akawa na hali mbili zinazovutana sana. Mfiwa alafu mjamzito. Sawa sawa. Mfiwa alafu mjamzito. Huyu atakaa eda gani kati ya hizi mbili? Mume wake kafa, anaenda ya kufiwa. Lakini wakati huo huo mjamzito, kuna eda za aina mbili zinamvuta, na anatakiwa akae eda hii, eda moja. Baadhi ya wanachuoni wakasema ta'taddu bi ab'adil ajalaini, mwanamke wa sampuli hii atakaa eda kwa aina ya eda ambayo ni ndefu zaidi kuliko nyingine. Kama miezi minne ndio mirefu kuliko kipindi cha kujifungua, atakaa miezi minne. Kama kipindi mpaka ajifungue ni kirefu kuliko miezi minne na siku 10, hata eda yake itakuwa ni mpaka ajifungue. Na hizi ni kauli za baadhi wanachuoni wakubwa akiwemo sahaba. Lakini as-sahih, mwanamke aliyefiwa akiwa mjamzito, eda yake ni pale atakapojifungua, hata kama atajifungua siku ya pili. Tumetaja hadithi ya Subai'atul Aslamia, hata kama atajifungua siku ya pili, eda yake inakuwa tayari imeshaisha. Hivi ndivyo ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam kaufasiri utata huu. Tunaweza tukajiuliza, mfano wa huyu ambaye kafiwa na mume na hajawahi kukutana, anakaa eda ya nini? Kwani kukaa eda katika malengo si ni mwanamke kuangaliwa tu kwamba tumbo lina kitu au halina kitu, ni mjamzito au sio mjamzito? Hapana. Hikma za mwanamke kukaa eda ni nyingi, ikiwa ni pamoja na hiyo. Lakini miongoni mwa hikma ambazo wanazitaja wanachuoni, kwa nini mke akae eda? Taadhimu haki zauj, ni kupewa heshima haki ya mumewe huyu. Kama hii ni kwa yule ambaye kaachwa na mume yuko hai, wa itahatu alfursati lahu limuraja'atiha in kana at-talaq raj'iyya, na ana kaida mwanamke kwa ajili ya kumpa fursa huyu mume aliyemwacha kama ile talaka itakuwa ni talaka rejea katika hikma. Taban hikma hii haiingii katika kila aina ya talaka, lakini mpaka tukimaliza hikma mbili tatu nafikiri itakuwa tumepata ule mjumuiko. Mwanamke aliyeacha talaka rejea, katika hikma za huyu mwanamke kukaida ni pamoja na huyo mume kuendelea kupewa fursa kubwa ya kumrudia huyo mkewe kabla ya eda kumalizika. Ndio maana hata maelekezo ya sheria yanamtaka mwanamke anapoachika talaka rejea, eda yake ni pale nyumbani kwake ambapo anaishi na mumewe. Eda anaikalia wapi? Anaikalia pale nyumbani kwake. Kwa nini? Allah anasema la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Lakini wanawake wa siku hizi wakiachwa, kitu cha kwanza nenda kwetu. Na inawezekana utamwacha ashafika kwao ujue. Yaani unamkuta hayupo, wewe unamwacha juu kwa juu. Umekuja tu ufungue yuko kwa jirani. Unaingia unaona ndani hapaeleweki. Mbona pamepwaya hivi, umeachiwa tu kitanda hakina shuka. Wapige simu labda mwenzako kapata faza, jamani uko wapi? Mimi niko kwetu. Nitumie talaka yangu. Huu sio utaratibu wa sheria. Mwanamke anapoachika na mume anaacha kwa muda wake. Sawa sawa. Mume anaacha kwa muda wake. Kwa hiyo mwanamke anapoachika kwenye talaka rejea, eda yake anatakiwa akae pale pale alipokuwa anakaa na mume wake katika hali ya kawaida. Kama inawezekana pakawa pana dhurufu tofauti, kama imeshakuwa sio salama tena kwa mke kukaa pale, inawezekana mume anamtishia kumuua au kitu mfano wa hicho. Na hili pia wanaume tunatakiwa tulijue, manake wengine huwafukuza wake zetu kwamba nimekuacha nenda takae kwenu. Hapana,
huyu bado yuko chini yako kiusimamizi. Wewe ndio unasimamia malazi yake, chakula chake, mavazi yake, na yote uliokuwa unamsimamia akiwa mke kamili. Na ndio maana ikitokea kipindi cha eda ya talaka rejea, mume anapokufa mke anamrithi, mke anapokufa mume anamrithi. Kwa hiyo hikma ya kwanza ya mwanamke kukaa eda ni taadhimu haki azawj, ni kama vile kutukuzwa ile haki ya mume, kwamba huyu mume ana haki zaidi kumrudia kuliko mtu mwingine. Ndio maana kuna hiki kipindi cha eda ili mume aendelee kujitafakari. Lakini kwenye talaka rejea, kwa maana talaka ya kwanza na talaka ya pili, ndio maana mwanamke kipindi hicho mume anaruhusiwa kumrudia, lakini hakuna mwingine yoyote tofauti na huyu mume ambaye anaruhusiwa kufunga naye ndoa. Lakini kadhalika miongoni mwa hikma at-taakud min bara'at ar-rahim wa khuluwihi min al-haml, ni kuhakikisha kwamba hili tumbo la mwanamke halina kitu, kwamba si mjamzito. Ndio maana anatakiwa akae eda. Taban hii ni kwa mwanamke ambaye kweli si mjamzito. Yule ambaye ni mjamzito anaonekana tayari huyu eda yake inakuwa mpaka ajifungue. Lakini kwa yule ambaye si mjamzito, ambaye eda yake inakuwa kwa period sasa, huyu ndiye ambaye hikma hii inamhusu. Kadhalika miongoni mwa hikma za mwanamke kukaa eda, taadhimu amri aqdi nikah, ni kuliheshimisha hili swala lenyewe la ndoa. Kama inawezekana kaolewa leo au kaachika leo, kesho kaolewa tena, utaratibu utakuwa sivyo. Ndoa ni kitu cha heshima. Ili utoke ndoa moja kwenda ndoa nyingine, lazima kuna kipindi hapa kipite. Kadhalika hikma ya mwisho ambayo tutaitaja, na ndio hikma kubwa, ataabudu lillah. Mwisho wa siku inabaki eda ni ibada, kwamba Allah kaelekeza kwa utaratibu huu, lazima huo utaratibu ufuatwe. Hata kama tutajiuliza lakini si mume kafa hajakutana naye, anakaaje eda? Ni ibada, Allah kaelekeza hivyo. Kwa hiyo hata kama hikma zote hizi nyingine zisinge kuwepo, lakini madamu tu Allah kaelekeza kwamba mwanamke wa sampuli hii anatakiwa akae eda, ni wajibu kwa huyo mwanamke kukaa eda. Tunapoizungumzia eda pia kuna vitu hapa vya kurekebisha, lakini nafikiri tutakuja kuvizungumzia huko mbeleni insha Allah Taala, ili kuweka sawa huu uelewa wa eda, kwamba eda ni kitu gani na huyu mwanamke naye anatakiwa ni mipaka gani anaichunga akiwa kwenye eda. Maana wapo waliopitiliza wakaivuka sheria, wapo walioshuka wakaiacha sheria, na haki iko hapo katikati. Katika nukta muhimu za kuzijadili kwenye kipengele hiki ni hilo neno quru walmutallaqatu, na wanawake waliotalikiwa walioachwa, yatarabbasna bi anfusihinna, wataendelea kusubiri wakiwa wenyewe, thalathata quru, quru tatu. Hizi quru ni nini? Mwanzoni wakati tunafasiri tulikuwa tunatumia maneno mawili, bi maana thalathata quru, hizi tatu, na kuna wakati pia tunasema thalathata quru tahara tatu. Kwa hiyo lazima tuondoke na kimoja. Je, thalathata quru ni hizi tatu au thalathata quru ni tahara tatu? Wanachuoni wamekhtalifiana katika maana ya quru kwenye kauli mbili kuu. Kauli ya kwanza wakasema al-quru maana yake ni al-haidhat, ni hedhi, bi maana period. Hii kauli inaegemezwa kwa makhalifa wote wanne, Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na masahaba wengine wakubwa, na ndio kauli sahihi katika madhehebu ya Imam Ahmad na madhehebu ya Al-Ahnaf. Na hawa wana sehemu zao walizoshikilia kwamba quru maana yake ni period, sio tahara. Taban hii ikhtilafu baadaye tutakuja kuona mantiki yake nini. Sio ikhtilafu ya bure, kwa sababu inatengeneza utofauti katika muda wa hiyo eda yenyewe. Yani yule ambaye anasema quru ni period,
kipindi chake au kipindi cha mwanamke kukaa eda ni tofauti na yule ambaye anasema quruni tahara. Sawa sawa. Kwa hiyo muhimu wa huu mjadala ni kwenye yale matokeo. Sababu kuna kauli la muongezea muda mwanamke huyu na kuna kauli na mpunguzia muda huyu mwanamke. Kwa hiyo hawa waliosema quru maana yake nini? Period. Wakasema hili ni jambo dalili zake ni nyingi. Miongoni mwa dalili walizotumia wakasema asili ya mwanamke kukaa eda ni kuhisabu kwa period. Ndio maana anapokuwa hana period anahamishiwa kwenye kuhesabu nini? Miezi. Anapokuwa hana kile kipindi cha kuingia katika siku zake, huyu anahamishwa kwamba wewe sasa hutahesabu kwa period, utahesabu kwa nini? Kwa miezi. Wallahi ya'isna min al-mahidh min nisa'ikum in irtabatu fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidh. Na hii ni hoja madhubuti mashallah. Tayeb, lakini vile vile katika hoja zao wanasema dhahiri ya dalili inatetea hili. Dhahiri ya dalili ni ipi? Ni hii aya ambayo tunaisoma. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Kwamba wanawake walioachwa eda yao ni periodi tatu. Kwa maana ya kwamba eda ikamilike kuna hivyo vitu vinatakiwa vihesabiwe mpaka vifike vitatu. Sawa sawa. Kama tahara ni tatu na kama hizo hedhi pia ni ngapi? Ni tatu. Kwa hiyo wao wanasema sisi ambao tunasema quruni hedhi, kweli hedhi zitapatikana tatu. Kwa nini? Anasema kwa sababu asili mwanamke anaachwa akiwa tahir, akiwa ametahirika. Kuna kuja hedhi inaisha, tunasema hii ya kwanza, anatahirika tena. Kuna kuja hedhi inaisha, tunasema hii ya pili, anatahirika tena. Kuna kuja hedhi inaisha, hiyo ni ya tatu. Ikishaisha hii hedhi ya tatu, akiingia kwenye tahara ambayo inakuwa tahara ya nne, hapo anakuwa amemaliza eda yake. Na tunazipata hedhi tatu zilizo kamilika, tofauti na yule ambaye anasema quru ni tahara. Huyu hata kamilisha tahara tatu. Kwa nini akamilisha tahara tatu? Wanasema kwa sababu kiasili si mwanamke unatakiwa umwache akiwa ametahirika, si ndio? Kwa hiyo ukimwacha akiwa ametahirika, bimaana kabla ya talaka kuna sehemu ya tahara itakuwa inipita huko nyuma, hata kama ni nusu saa, hata kama ni siku moja, hata kama ni wiki. Na unapomwacha tu hicho kipande kilichobaki cha tahara utakihesabu. Kwa hiyo utahesabu kile kipande na tahara nyingine itakayokuja na nyingine itakayokuja. Akiingia kwenye period anakuwa ameshamaliza eda yake. Bimaana utakuwa na tahara mbili zilizokamilika na nusu. Na hii nusu ni huku uliko muachia. Tunaelewana? Au niko mwenyewe? Tuko pamoja eh? Wanasema na aya inasema wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalatha. Thalatha taquru. Kwa hiyo zinatakiwa tatu, sio mbili na nusu. Na ili upate tatu ni lazima uhesabu period, usihesabu tahara. Maana ukihesabu tahara utapata mbili na nusu. Mbili zile za mbele zilizokamilika, nusu ni hii ya kwanza ambayo umemwacha ndani yake. Kwa mujibu wa talaka ya kisunna. Dalili pia hiyo mashallah mazubuti eh. Kadhalika miongoni mwa dalili walizozitumia wanasema ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Alipomwambia mwanamke mmoja ambaye alikuwa katika istihadha, yani hedhi yake inachanganyika na damu nyingine ya maradhi, akamwambia da'i salata ayyama aqra'iki, wacha swala siku zako za period. Da'i salata ayyama aqra'iki. Kwa hiyo bwana Mtume akatumia neno al-qur'u kwa maana ya al-haidh. Ayyama aqra'iki ay ayyama haidhatiki, wacha kuswali siku ambazo utakuwa kwenye nini? Kwenye hedhi. Kwa hiyo kumbe neno al-quru bwana Mtume kalitumia kwa maana ya al-haidh. Sasa tunataka nini? Ni hoja ambayo pia
wanaitumia na ni hoja madhubuti. Na hoja nyingine mbalimbali ambazo wamezitumia, hakuna haja tutiririke nazo zote. Tunastaja hizi ambazo ziko wazi zaidi. Kauli ya pili wao wakasema hapana, thalatha taquru maana yake ni tahara tatu, sio hedhi tatu. Wao wakasema alquru maana yake ni tahara. Hii ni kauli ipo kwenye madhhabi ya Shafi, Maliki na ni riwaya pia katika madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Na ni riwaya kwamba ni madhehebu ya kundi fulani katika masahaba. Katika dalili walizotumia hawa waliosema kwamba quruni tahara ni maneno ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhan nabiy idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'idda wattaqullaha rabbakum. Ewe mtume, mnapoacha wanawake waacheni kwa wakati wa eda zao. Fatalliquhunna li'iddatihinna, ay li waqti 'iddatihinna, waacheni kwa wakati wa eda zao, yani wakati ambao watakiwa waanze kukaa eda. Na mtume alipoelekeza wanawake wanatakiwa waachwe kipindi cha tahara, si ndio? Yani kipindi ambacho mwanamke kafahirika na huja kutana naye unatakiwa umwache hapo. Sasa wao wanasema kama umeelekezwa umwache kipindi hiki, alafu hii tahara yote atakuwaje hisabu? Si umemtesa? Yani ni mwache kipindi ambacho kwake hailipi sasa. Makiwezekana ndio siku ya kwanza ametahirika. Labda ana siku 20 huko mbele. Hizi siku 20 zote kakaa bure, hayuko kwenye eda wala hayuko kwenye hajulikani yani. Kama taanza kuhesabu kwa haidh, ina maana akipata hedhi baada ya siku hizi 20 ndio tunasema amepata mzunguko wa kwanza. Hizi siku 20 yani mbona kakaa bure tu, hazijahesabiwa katika eda yake, mbona kama vile tumemtesa? Kwa hiyo wao wakastadili na hii aya, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Kwa hiyo li'iddatihinna bi maana liwaqti iddatihinna, wakati ambao anatakiwa wakae eda. Hii ni hoja yao waliyotumia na ni hoja ambayo kadhalika ina mashiko. Kadhalika wanatumia katika hoja nyingine hadithi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma, pale mtume alipomwamrisha Umar ibn al-Khattab baada ya Ibn Umar kumwacha mkewe akiwa katika kipindi cha period. Alikuwa katika kipindi cha period, yani Abdullah ibn Umar alimwacha mkewe akiwa kwenye siku zake. Bwana mtume alayhi salatu wasalam akampa maagizo Umar ibn al-Khattab kwamba kamwambie mwanao amrudie yule mwanamke aliyemwacha. Akishamrudia akae naye mpaka atahirike, alafu aingie kwenye periodi, alafu atahirike. Akishatahirika akitaka atamwacha, akitaka ataendelea naye. Kisha mtume akasema fatilka al-idda allati amara Allahu azza wa jalla an yutallaqa laha an-nisa. Hicho ndio kipindi cha eda cha talaka ambacho Allah kaamrisha wanaume wawaache wake zao katika kipindi hicho. Tunaelewana vizuri eh? Abdullah ibn Umar kamwacha mkewe akiwa katika period. Bwana mtume alayhi salamu akamwagiza baba yake ambaye ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia kamwambie mwanao huyo mke aliyemwacha akiwa kwenye siku zake amrudie, aendelee kubaki naye mpaka atahirike, alafu apate tena period, atahirike tena. Hiyo tahara ya pili hiyo, akitaka kwenye hiyo tahara amuache, akitaka hapo aendelee naye. Hicho ndicho kipindi ambacho Allah kawaamrisha wanaume wazingatie wakati wanataka kutoa talaka, bi maana kipindi cha tahara. Ikawa kadhalika, hii ni hoja yao nyingine walioitumia hawa. Tayib, kwenye kauli mbili zote hizi, القول الراجح والله اعلم قولي ni nguvu ni kauli ya kwanza, kauli inayosema maana ya alquru alhayd na sio altahara.
Kwa nini? Kwa sababu hawa wenye kauli hii hakika wana dalili zenye nguvu zaidi, ikiwemo maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam kulitumia neno al-quru kwa maana ya nini? Kwa maana ya haidha. Da'i salata ayyama aqra'iki, wacha kuswali siku ambazo utakuwa kwenye period. Sheikh Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Adwaul Bayan ameleza ndani ya Qur'an kuna maneno yanakuja kwa ufupi, lakini unakuta sherehe yake ima iko ndani ya Qur'an hiyo hiyo au iko ndani ya aya hiyo hiyo. Na katika aya zilizotolea mfano ni aya hii, والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Akasema hapa wanachuoni wamekhtalifiana kwamba hizi quru ni kitu gani? Je, ni tahara au ni haid? Taban yeye amemili kwamba ni tahara. Tunataka tu kutumia mantiki aliyoitumia. Akasema hii neno al-quru ni lafdhun mushtarak. Ni lafzi, ni neno ambalo unaweza kulifasiri kwa maana ya tahara, unaweza kulifasiri kwa maana ya period. Lakini akasema aya hii hii inatueleza kwamba neno quru hapa limetumika kwa maana ya tahara. Yeye madhibu yake ni hayo eh? Anasema hapa neno quru limetumika kwa maana ya nini? Ya tahara. Kwa nini? Yeye akaleta sasa fiqh ya kilugha. Akasema katika lugha ya Kiarabu idadi kuanzia 3 mpaka 9. Katika lugha ya Kiarabu idadi kuanzia 3 mpaka 9. Kuna hisabu alafu kuna kile kinachohesabiwa, al-adad wal-ma'dud. Kuna hisabu 1 2 3 4 5 alafu kuna kile kinachohesabiwa, moja nini? Moja embe, moja fenesi, moja maiki au. Kwa hiyo anasema kanuni ya lugha ya Kiarabu kwenye idadi 1 mpaka 3, idadi inatofautiana na kile kinachoidadiwa. Hisabu inatofautiana na kile kinachohesabiwa tafkiran wa taanitha. Bi maana kinachohesabiwa kama ni cha kike, hisabu inakuwa ya kiume. Hisabu kama ni ya kike kinachohesabiwa kinakuwa cha kiume. Yaani kike na kiume ni hizi tata ambazo zinaonekana. Thalathatun, hii ni namba ya kike, thalathatun. Ikiwa ya kiume inakuwa ni thalathun. Arba'atun ya kike, ya kiume arba'un. Kwa hiyo kanuni ya Kiarabu kinachohesabiwa na hisabu vinaachana. Kinachohesabiwa cha kike hisabu iwe ya kiume. Kinachohesabiwa cha kiume hisabu iwe ya kike. Kwa hiyo anasema ukirudi katika aya hii thalathata quru. Kwa hiyo idadi hapa ni ya kike, si ndio? Thalathata, kuna ta marbuta. Kwa hiyo kinachohesabiwa kinatakiwa kiwe cha kiume kwa mujibu wa kanuni. Okay. Neno quru lenyewe ni la kiume. Kwa maana halina ta marbuta, alama ambayo tunaitumia haraka haraka. Lakini anasema tukirudi katika maana, tuna maana mbili. Ima tutumie maana ya haidha au tuhurun. Au tuhurun. Kwa hiyo anasema tukiangalia maneno mawili, haidhatun neno la kike, tuhurun neno la kiume, hedhi au tahara. Na madamu hisabu ni ya kike, kinachohesabiwa kinatakiwa kiwe cha kiume. Na tukiangalia haidha na tuhurun, haya maneno mawili, neno gani la kiume? Ni neno tuhur. Kwa hiyo kupitia mchanganuo huo akasema hapa itakuwa maana yake thalathatu quru, bi maana thalathatu athhar, tahara tatu, sio hedhi tatu. Anapitia huko. Lakini huenda wale ambao wanaona kwamba thalathatu quru ni thalathu haidhat, wamebaki katika neno lenyewe, sio maana yake ile iliyokusudiwa. Thalathatu ya kike, quru neno la kiume, ukileta katika mufradi yake. Kwa hiyo wao wakabaki katika neno, lakini mwisho katika maana wakarudi kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, ambapo kalitumia neno quru kwa maana ya neno au kwa maana ya al-hayd. Tayib, an-natija. Natija nini? Yani ikhtilafu sasa au matunda, thamaratu al-ikhtilaf, matunda hii ikhtilafu ni yapi? Al-Imam al-Baghawi
عليه رحمة الله تعالى تناختمش منياك كني تفسيرياك أنا سما كني آية هي كتكيالي اللي يسمع وفائدة الخلاف نفائدة هي اختلاف طبعا سيستم يبات القول الراجح ni kauli kwamba thalathatu quru periodi tatu sio tahara tatu ndio alqaulu rajih lakini hivu tanikuvutia wanachuoni faida yake iko wapi hasa je ina mantiki na ami ina mantiki anasema al-imamu al-baghawi wa faidatu al-khilaf na faida ya hii ikhtilafu kwamba quru ni tahara au ni haid قال تظهر في أن المعتد إن ذهيري قالت نفقوجة وهو أنا كأيدا منيبي إذا شرعت في الحيضة الثالثة أنا بوينجي كوني حيثي تاتو تنقضي عدتها إن ملزك إداياك على قول من يجعلها أطهارا وقول يولي أبي أنا سيما ثلاثة قرون طهارة تاتو ويولي أنا سيما ثلاثة قرون طهارة تاتو mwanamke anapoingia kwenye hedhi ya tatu anakuwa ameshamaliza eda yake tunaelewana nitoe mchanganuo kwa yule ambaye anasema quruni tahara si anatakiwa ahesabu huyu aliyekaa eda anatakiwa ahesabu hizo tahara tatu kwa hiyo manake akiingia kwenye period ya tatu anaanza tu period ya tatu hapo ndipo ambapo eda yake inamalizika kivipi ameachwa kwenye tahara ile talaka ya sunna ameachwa kwenye tahara kama tunahesabu tahara ina maana tutaanzia tahara ile hii tahara ya kwanza ikishamalizika itakuja period ya kwanza ikishamalizika period ya kwanza inakuja tahara ya ngapi tahara ya pili eh ikishamalizika tahara ya pili inakuja period ya ngapi ya pili ikishamalizika period ya pili inakuja tahara ngapi ya tatu kwa hiyo akishamaliza hii tahara ya tatu akiingia tu kwenye period ya tatu hapo inakuwa eda yake inamalizika anaweza kuolewa na inafaa kumuoa mwanamke akiwa kwenye period tendo la ndoa ndo halifai tumeelewana kwa hiyo kwa hisabu hiyo kama ni period itakuwa amekaa period mbili lakini tahara zitakuwa mbili na nusu ndo hivyo ambavyo zinaitwa tatu hii ndio athari inayodhihiri. Tayib. Kwa upande mwingine waman dhahaba ila anna al-aqra'a hiya al-hayd lakini yule ambaye anaona kwamba hizo quru ni hedhi sio tahara yakulu la tanqadhi iddatuha ma lam tathhur min al-haydhah ath-thalithah hawa nasema huyu mwanamke hatoki katika eda isipokuwa baada ya kumalizika ile period ya tatu. Kwa hiyo kina nani wana muda mrefu zaidi kwenye eda? Wanaosema thalathatu quruni tahara tatu au ni hedhi tatu. Wapi wanamweka mwanamke eda kipindi kirefu? Wanaosema thalathatu quruni period tatu na thalathatu quru wengine wakasema ni tahara tatu. Wapi kati ya haya makundi mawili wanamweka mwanamke eda muda mrefu? Eh? Periodi tatu, naam. Sababu kile kipindi cha tahara kwao ni kama vile wakihesabu, wanasubiri hiyo periodi ya kwanza imalizike, periodi ya pili imalizike, periodi ya tatu ikishamalizika siku ya kwanza ya tahara, hapo ndio inakuwa eda yake inamalizika na anaweza kuolewa. Na alqawlu rajih kama tulivyoona ni hii kauli ya wale wanaosema thalathatu quru ni periodi tatu lakini wale walioamini kwamba thalathatu quru ni tahara tatu ina maana mwanamke mwenye madhehebu haya eda yake inamalizika kipindi kifupi yani takriban kuna kuwa na tofauti ya siku 5 6 7 yani kwa mujibu wa mwanamke mwenyewe anavyopata siku zake kama ni siku 5 tofauti inakuwa siku 5 kama ni siku 6 tofauti inakuwa siku 6 ambazo ndio kipindi cha ile periodi ya tatu ambaye haihisabu ile atakuwa kapunguza hizo siku ambaye anaihisabu atakuwa ananyongeza ya hizo hizo siku wallahu taala a'lam walmutallaqatu na wanawake walioachika waliotalikiwa
yatarabbasna bi anfusihinna, wanasubiri kipindi cha eda wakiwa wenyewe. Thalatha taquru, periodi tatu. Kwa hiyo sisi tumehitari kauli hiyo, tunafasiri kwa hiyo kauli moja pamoja na uwepo wa kauli nyingine ya wanachuoni. Leo tukomee kwenye kipengele hiki, majlisi ijayo insha Allah Taala tutaendelea kuanzia kipengele kinachofuata. Hadha wallahu taala a'lamu wa ala ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, shada la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.